Wafanya biashara sokoni Bumala wamekadiria hasara ya mamilioni ya pesa kufuatia kubomolewa kwa vibanda vyao usiku wa kuamkia leo na serikali ya kaunti hiyo. Kwa ghadhabu wameshtumu ubomozi huo wakitishia kutolipa ushuru iwapo hawatafadhiliwa hasara hiyo, huku wakipatiana siku saba za makataa kueleza sababu fika za kubomoa vibanda vyao bila idhini wala mazungumzo ya aina yoyote kutoka kwa serikali. Soko la Bumala liko katika kaunti ya Busia. Hii demolition, hii kuvunja vibanda ilikuwa haina barua yoyote, hakuna notice. Watu wetu wako na shida, pesa revenue yenye tulikuwa tunapata hapa sasa hatupati, serikali pia haipati. Kwa hivyo tunashindwa order hii ya verbal order hii imetoka namna gani. Wamelipa license, wamelipa rates. Rent hiyo pia wamelipa, sasa wanashindwa, hiyo pesa yao pia inapotea hivyo. Mimi ninashangaa sana chenye imetendeka mara hii kwa hii serikali yenye tumechagua juzi. Tumezaliwa hapa, tulikuwa tunatandika chini kama hata hizi mabuildings hazijakuwa. Wakati tumepata hizi vibanda zimetusaidia kwa njia mingi sana. Hizi vijana, sahi kazi imebaki tunaweza sasa kuiba. Hatuna pesa kwa mfuko. Wazazi wetu walikopesha loan wajalipa. Nilijaribu kuwapulidi nikasema jamani, hizi vioski ambavyo mnaona vimebeba mali ya wafanyibiashara nyingi sana, ambayo inatakikana at least wapewe notice, wajipange mahali pa kuweka bidhaa zao.